kenyataannya. Ya, gue deh. Samani sana mke wangu. Nadhani unafahamu kwamba kesho ndio siku yangu ya ndoa. Kwa hiyo wewe ukiwa kama bibi kubwa, ninakuomba sana usikose kesho kuhudhuria mke wangu. Siwezi kukataria. Na siwezi kupinga hilo. Kwa sababu wewe ndio baba mwenye. Na tayari umeshapanga siku. Ingawa sijajua unaniolea mke wa pili una matatizo gani au una mapungufu gani. Smile. Mimi siwezi kuvunja ahadi ambazo tumewekeana mimi na wewe. Na kuoa mke mdogo si sababu ya mimi kusitisha upendo wangu wa dhati juu yako. Nataka tunikuhakikishie Smile. Ile mipango yote ambayo tumeipanga mimi na wewe nitaitekeleza. Nahitaji sana ukaribu wako sana. Hivyo basi naomba uniahidi kama ahadi yako ambayo tumeweka tutakatisha. Angalia hali yangu, mume wangu, niangalie mimi kwa jicho. Nakuombea kwa Mungu ukawe mke mwema, aje kujenga familia yetu. Nakupenda sana. Kwanza kabisa niseme nimefurahi sana kusikia maneno mazuri kutoka kwako, na kuhudhuria kwako wewe pale harusini kutanipa moyo na faraja kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu nimefurahi sana mke wangu kwa kunipa support. Nakupenda sana. Shemeji. Naam. Wacha tu niende nikaje sikuni. Sawa. Tausi. Mimi ni leo tutakupote. Masu ya mtu atasijakazuia. Hata kidogo. Somo. Wacha tu niende. Nikaendelea na majukumu mengine. Nitakuja siku nyingine. Sawa, mimi ndio tutakuka kesho. Nitakuja siku nyingine hata sijazuia. Sawa. Bema. Hapa. Nimekupangia. Na nimefanya hivi kwa sababu tu usiweze kujisikia vibaya. Ila nyumba ambayo mimi nimekupangia ni nzuri na ina hadhi kiasi chake. So utakaa hapa kwa kipindi ambacho naona kinastahili. Sawa. Sawa. Ila mimi
labda tutaenda kule kwa nyumba kubwa kwa bibi mkubwa. Somo mimi. Najua ya kwamba wewe ulikuwa unafikiria kuwa nitakupeleka kule kwa pepe moja na bibi mkubwa. Lakini hili jambo niliona kwamba si vyema. Ndio maana nimeona nikupangie mahali hapo. Umesikia mke wangu? Jambo, jambo bindogo. Bindogo, niko poa kabisa. Mimi niko poa, sema tu. Leo asubuhi, mtoto wako alikumbi sana, alikuwa ananipiga piga. Anapiga piga kumi. Huyo atakuwa kidume. Kijike. Nataka kufungua hivyo. Mama. Niko kwa sasa hivi. Mfungue hapa. Asante. Safi, hebu leo kula nini? Mimi chochote kile ambacho utakula wewe kula na mimi nitakula. Usiona. Basi usijali. Utaandika kwenye karatasi ili umwagize kijana aweze kukuletea hapa. Okay, sawa. Sawa, ndio mahitaji ya baba ni muhimu zaidi. Cheza. Cheza. Elena. Naomba niletee karatasi na peni. Hai. Nikumbushe. Eti? Ushanzea wewe. Ila cheza sikia. Na napenda sana. Mimi nitabimua, nitegemea nitakuta poleni. Bwana Habari zenu? Salama. Ni nani mwenzangu kati yenu?
Nana. Simu naita. Nana napiga. Smaya. Ebreja. Hello. Nakuja sasa hivi. Nakuja mke wangu. Unaenda wapi? Kachinya. Unakaa kusemea zaidi ya siku tatu. Kufika sasa mimi ndo nilifanya vitu kama hivyo hapana, kwa kweli hapa utoki. Samoe. Sumaya na mimi. Na wewe unaijua hali yake vizuri. Sasa tatizo liko wapi hapa? Unajua kabisa leo ni zamu yangu. Nimekuacha kwa Sumaya siku zote tatu umekaa. Leo unapata mimi siku ya kwanza wewe ukasemaye afanye nini mume wangu? Hapa utoki. Yaani sio kwa hapa utoki baba. Sio unanielewa? Sumaya. Hebu kuwa na huruma. Wewe unaitambua kabisa hali ya Sumaya. Hii ni mjamzito. Sasa usipoenda itakuwaje? Wewe daktari? Wewe daktari mwangu. Ina maana usipo na sababu Smile akajifungua kwa wewe. Ninakuomba. Nakuomba. Sawa. Nenda kafanye wendi. Sasa hakuna namba. Nishakuja hapa utoki. Kuwa na huruma mama, kuwa na huruma wewe. Unanitegemea. Kwa sasa kwa katika taratibu za kumsaidia kuweza kujifungua na ndio maana tukukuzi kidogo sawa mtu mtulivu sasa ah sasa mimi nitakuletea msaada wako kwa sasa kwa nani sawa msaidie
Mwenuna, usini ni bwana. Somoe. Sa kwa nini jamani mnyangu? Utakutia makofi sasa hivi. Eh? Sasa mpige tena jamani. Mwangu. Toka. Jamani. Huu nyati nikwambia. Hala. Sana kwa jamani. Tunza, samaki wapo. Samaki wapo. Na nyama? Pia ipo. Karoti, hoho, tungu wa mna, ila mafuta ya hapo. Karoti, pia na hoho na tungu wa mafuta pia ya hapo. Sawa. Karibu. Asante. Karibu baba mtoto. Asante sana. Chena, ujambo. Jambo shikamoo. Marahaba. Kwema. Kwema kabisa. Karibu. Asante, mzima wewe? Mimi namshukuru Mungu mzima. Okay, vizuri. Kama ni mzima. Karibu sana. Asante sana. Mbona mimi niko ndani? Sawa. Jana nilitamani sana nipite pale pale nikuchukue ili nikurudishe nyumbani. Lakini nimeshindwa kwa sababu ambazo ziko nje uwezo wangu. Nisamehe sana kwa kweli. Usijali mwanangu. Chenza ananiambia kila kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu zinaishi. Wala hata usijali, nimekusamehe bure. Ah, kwanza kabisa. Nimefurahi kwa kuweza kunisamehe. Nimefurahi sana. Na huo ndio upendo mke wangu. Kwa vipi wa kupangia kwenye kijumba kama hiki wakati mke mkubwa kuwa na boga la jumba, kwa ndiye sifanya mpango wa nyumba kubwa? Yaani sijalizika hata kidogo na ndomaana nikakutafuta. Kwa hiyo nitafuta mimi kwa ajili ya kusaidia. Ndio. Kama unataka kusaidiwa, hilo jambo dogo mimi nitakusaidia. Ndio, sasa utanisaidiaje? Ila hakikisha utakapoingia mjengoni kifungu langu pembeni. Kwa hiyo sifuna usijali. Yaani nitakamilisha kila kitu kabla hata sijaingia katika ule mjengo. Ndio mnamsemaga mwisho wa siku unakuja kwa bwana. Ikitokea umenizingua na kuharibia, mimi mwenyewe najua mambo yangu. Ah, shoga yangu, wewe usijali. Tena ukinifanya vizuri kazi yangu, yani sijui hata nikupe nini, sielewi. Sema hivyo hivyo. Basi sawa. Sibi kuna mtu nitakupa namba yako fanya mawasiliano mwenyewe. Sawa, haina shida. Ah, poa. Acha mimi niende zangu. Thank you.
mke wangu. Hii gari kesho nitaipeleka sasa kwa ajili ya kufanyia no, kwa ajili ya kubadilisha oili kwa sababu wakati wako umeshafika tayari. Na hii gari utaitumia wewe kuanzia sasa. Kwa serious ba. Unasema? Ah, ina maana uniamini. Mume wangu. Hii ni ya kwako nakwambia kwanza sasa utakuwa unatoka naye. Ila zote zinafanana. Sasa tu hii ni ya silver ile kule itakuwa nyeupe. Kweli? Asante mume wangu. Ah. Napenda sana. Napenda pia mimi. Asante. Mama nema. Mhm. Unajua wewe ndiye chaguo langu mimi sahihi kabisa. Wewe? Yeah. Fisa. Ndio na bonge la mchongo nataka nikupe. Akusikia mwambie. Hivi unajua leo umezingua. Unajua umezingua kishenzi umenikera kinoma yani. Mimi narudi hapa nakuta mlango umefungwa ule. Alafu mwenyewe hauko la nini shule kwa umeenda wapi? Yaani hivi yuko sehemu nilipotoka. Usiniulize. Na usinitaka kujua nimetoka wapi. Na bonge hicho nataka nikupe. Nitakacho. Tatizo lako ya tunafanya mchongo wote mwisho wa siku tukipata hela sikuone kabisa nyumbani. Wewe ni lini mimi nimekuzuru? Napiga mchongo nimekuzuru. Ndio nakwambia wewe mara ngapi tunafanya wote mchongo lakini hela ikitoka sikuone. Ila sasa kwa hili hela ikitoka tunagana basi kwa basi. Fresh nyumba mimi. Wewe ushaanza kuzingua. Sogea nikwambie. Wewe lengo lako ni nilaze kitandani hapo unajua. Fresh sogea nikwambie. Yani hicho ndio kwa hiyo. Mimi ndio naondoka mke wangu. Usichelewe basi. Mama sinajua vile tena kumisi. Sawa bwana yangu mbwako. Muda wote huwa unanisibisi tu. Ila ondoa shaka. Nadhani sitachelewa kurudi. Nitachukua kama masaa mawili au matatu ndipo nimesharudi nyumbani. Sawa, ile sawa usikuletea zawadi. Unapenda sana zawadi. Ndio sijaenda. Ametoka hapa sasa hivi. Naomba jitahidi hapo msije mkakutana hapo njiani katikati hapo ndani. Naomba jitahidi sana na kuomba. Msije mkakutana. Sawa, kuwa makini. Au sawa, poa. Utakoma kwa wewe.
Mama nene. Mama nene. Mama nene. Vipi, mbona umelala? Unaumwa? Nimechoka. Yule kijana aliyetoka pale nje ni nani mama nene? Eh, huyu kijana ambaye nimekushana naye hapa ni nani? Nitasifahamu. Naomba unifahamu. Kwanza vipi? Na hizi kondomu zimefuta nini humu ndani? Kondomu? Eh. Yaani mama nene huko ndio uchafu unaofanya humu ndani. Eh. Mama nene. Yaani umeshindwa kujisiri huko nje. Nisiri chochote kuhusu hii kondomu. Hivyo mara uko na kitu mama nene wewe? Mama. Nitakuumiza mama Neema. Nitakuumiza mama Neema nakwambia. Sijawahi kukupiga hata siku moja lakini kwa hili wewe unafahamu kila kitu. Yaani unaacha kufanya mambo yako huko nje sio inosha zero jisu. Wapi wapi unaacha kwenda huko? Umemwaza kuchukua wanaume kuwaleta huko ndani. Nifanye haya yote mimi hatu. Usiniambie wewe mama Neema nitakukanda makofi. Nitakukanda makofi mama Neema nakwambia. Usije kusubutu kunitania mimi hata siku moja mama Neema nakwambia. Wewe. Mama Neema wewe kweli mama Neema unanifanya mimi vitu vya ajabu mama Neema kweli. Na kama mnaweza kumeza mwanamke, na kama mnaweza kumeza mama Neema. Wewe sio kufanya mama, yaani mama Neema unaweza. Sio mama Neema. Kweli? Eh? Mama Neema, umekosa nini kwangu mama Neema? Nini mama Neema? Unanitia aibu mtaani. Eh? Kweli? Sijui yeye ya kumbi. Haiwezekani mimi mama Neema tu sijue. Ujue nini mama Neema? Eh? Au vijana basi wote ungeenda na watu kumbali, no chance no this you what ungeenda. Lakini sio ndani kwangu mama Neema. Nyumba nimeijenga kwa gharama mimi. Eh, nimetumia pesa mama Neema, nimekuoa gharama mama Neema. Mama Neema wewe, nitakuua mimi. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Nakwambia naondoka, nikirudi hapa, nikute majibu ya yule kijana ni nani ndio mwanangu. Na si mwingine mama Neema, mwenda wazimu wewe. Mbavu. Nitakuua kweli mimi. Mbavu. Nakwambia ninaenda nikirudi. Nataka uniambie yule mpuzi ni nani. Na si mwingine. Sasa ole wako. Yaani nasemaje? Hii ndio itakuwa safari yako mama Neema. Nikirudi, hey. Neema, melala. Nenda kambia watu besi ucheze game.
Nalea nini? Hali nini? Hata sili. Tatuizi umibadilika. Umekuwa ni mtu wa mawazo. Kuna tatuizi gani? Mr. Razak. Niambie una tatuizi gani? Samoe. Mimi niko sawa tu. Sina tatuizi lolote. Hapana. Sijakuzoea ukiwa hivi. Sikia Samoa. Kuna vitu vingine sipasi kukwambia wewe. Ni bora nikapambana navyo mimi mwenyewe hadi nijue mwisho wake. Kwa sababu hata kama nikikwambia huwezi kunisaidia chochote kile. Samoa. Usiponambia mimi nitamwambia nani mwingine? Hebu niambie. Una matatizo gani? Samoa. Unajua ile siku ambayo nimetoka hapa na nimeenda kule nyumbani. Kuna vitu ambavyo nimekuta pale nyumbani. Sijategemea kabisa katika akili yangu. Kwani ni vitu ambavyo vimeniumiza sana. Anabadilika. Anakuwaje? Emi niambie mbona zungusha sikuelewe. Sikia Samoe. Unajua nilikuwa nimekaa pale nyumbani sasa. Nikiwa nasomea vitabu. Lakini cha ajabu sijui kitu gani kilichonituma niangalie pembeni ya kochi. Nikakuta saa imedondoka. Nikajaribu kuiangalia kwa makini. Niweze kutambua ni ya nani huwa ambaye anapenda kuvaa hapa kijijini. Sikuweza kugundua kwa haraka haraka. Hivyo, hiyo hali imenipelekea kuumia sana. Ndio maana nakwambia, Sumaya sasa hivi amebadilika. Anadiriki kuingiza wanaume wengine ndani ya nyumba yangu mimi. Ambaye nimejenga kwa gharama. Hajui pesa nilipata wapi. Hapana, Sumaya ananijua vizuri. Hawezi akafanya kitu kama hivyo. Hawezi. Nakumbuka mndani mnakaa zaidi ya watu watatu. Upo wewe, mke na yule dada wa kazi. Sasa pengine anaweza kaa dada wa kazi ndio anafanya hivi vitu, unaweza ukahisi labda ni mke wako. Hapana, Sumaya. Cheza nimekaa naye takribani miaka kadhaa. Sijawahi kumuona akiwa na tabia za ajabu. Sijawahi kumuona akiwa na vijana huko barabarani. Hawezi akafanya hivyo Chenza. Huyu atakuwa ni Sumaya tu. Na si mtu mwingine pale nyumbani.
lakini kwa hili utatetea tu kwa sababu huyo ndio. Na si kama sina ushahidi wa yana. Nina ushahidi. Ushahidi gani? Unataka nikuonyeshe? Nionyeshe? Unaiona Isa? Je, unaweza kuniambia ni kijana gani ambaye anapenda kuvaa saa hii kijijini? No. Baba zini kushauri. Mpigie Chenza, umuulize. Labda anaweza kaa anafahamu kila kinachoendelea ndani kwako. Hapo naona umenifungua akili. Hebu kaleta simba. Cheza. Adela. Nimekuita hapa kuna mambo mengi nataka kuzungumza na wewe. Unajua wazi wewe ni mfanyakazi wangu pale nyumbani takriban miaka miwili. Na nimekaa na wewe pasipo kuona matatizo yoyote. Lakini sasa hivi kuna vitu pale nyumbani vinanitokeza. Sasa je, unaweza ukaniambia ni kijana gani ambaye anaendelea kuja pale nyumbani? Kijana? Yeah. Mbona msitaki mwana kijana yote pale nyumbani? Usinidanganye bwana. Mimi ndiye bosi wako, niambie ukweli. Na wala sitaki mwana kijana yote anaingia pale nyumbani. Hey, halo mama. Hapana, siko naye. Alipotea?
Aya, tunakuja. Sawa, sawa. Baba, mama alipotea nyumbani. Nema onekani nyumbani? Eh, onekani. Mama ndo amenipigia simu kama niko naye. Ha? Mwamisha mwaza gazi tayari. Asa mwaka kesho mapema nataka ya rangu. Yanei kususua haya. Anata shida mzio. Wapi jadidane tu kusu mtoto tunamfanya nini? Muwe. Ni muwe. Ah, sen. Hata mwana kusema Manema. Nema alipi katika inumba. Na sili nginezo na kambie. Mewangemi nisikilize basi. Unasema aje? Mwana umia. Mwana niuma. Loa ikumi mama Nema wewe. Eki nina jina na niuma. Loa itakuma mwanda wa simu. Na kambie na undoka hapa ndani. Nikirudi ni mkute Nema katika inumba hii. Na sili nginezo. Na kambie ukwe mama Nema. Hata mwana mama Nema. Na kambie ukwe. Kadisheza. Samani, tunamuulizia Neema, haujamuona hapa. Sema kwa hilo toka asubuhi Neema sijamuona kabisa. Na anapenda kwa hivyo kucheza, lakini leo. Hivi umemwona kabinti kadogo kadogo kile kama tano hivi? Jamona, huko mlipotoka, amjamona?
Karibu. Samani. Tunamuulizia Neema amekuja hapa. Neema? Leo hatujamuona Neema huko. Ilikuwaje? Pili tunaonana. Na nataka nikwambie, huyu mwanamke wako ndio nyoka. Mwanamke wako ndio mharibifu wa ndoa yako. Mke wako anakosa lolote.
na lazima nikwambie kitu kwamba huyu mimi ni shemeji yangu. Dada wa mke wangu. Ulimfukuza kwa kosa dogo sana la kondo. Mimi ndiye niliyeweka. Labda nikwambie kitu. Ndio hivyo shogangu. Asa yeye unazika vipi wa kupangia kwenye kijumba kama hiki wakati mke mkubwa kwa na bonga la nyumba? Kwa nini usifanye mpango nyumba kubwa? Yaani sijalizika hata kidogo, ndio maana nikakutafuta. Kwa hiyo nitafuta mimi kwa ajili ya kusaidia. Ndio. Kama unataka kusaidiwa, hilo jambo dogo mimi nitakusaidia. Ndio sasa utanisaidiaje? Ila hakikisha utakapoingia mjengoni tufungu langu pembeni. Kwa usifunge usijali. Yaani nitakamilisha kila kitu kabla hata sijaingia katika ule mjengo. Ndio mnakosemaga. Mwisho wa siku unakuja kwa bwana. Ikitokea umenizingua na kuharibia, mimi mwenyewe najua mambo yangu. Shogangu, wewe usijali. Tena ukinifanya vizuri kazi yangu, yani sijui hata nikupe nini, sielewi. Sema hivyo hivyo. Basi sawa. Subiri kuna mtu nitakupa namba yako fanya mawasiliano mwenyewe. Sawa, haina shida. Ah, poa. Acha mimi niende zangu. Sasa. Tanelo na bonge la mchongo nataka nikupe. Akusikia mkwambie. Hivi unajua leo umezingua. Na unajua umezingua kishenzi umenikera kinoma yani. Mimi narudi hapa na kuta mlango umefungwa ule. Alafu wewe mwenyewe haupo la nini shule kwa umeenda wapi? Yaani hivi uko sema nilipotoka. Usiniulize. Na wala usingetaka kujua nilipotoka. Na bonge hicho nataka nikupe. Tatizo lako ya tunafanya michongo wote, mwisho wa siku tukipata hela sikuone kabisa nyumbani. Wema. Yaani nini mimi nimekuzuru, nipiga mchongo nimekuzuru. Ndio nakwambie wewe mara ngapi tunafanya wote michongo lakini hela ikitoka sikuone. Ila sasa kwa hili hela ikitoka tunagana basi kwa basi. Pesa njoo kwa mimi. Wewe unaanza kuzingua. Sogea nikwambie. Wewe lengo lako ni nilaze kitandani hapo unajua. Pesa, sogea nikwambie. Yaani hicho ndio kweli. Thank you.
Asa mbona anaangalia hivyo? Kesho mapema anataka hela yangu. Yaani kuhusu swala hilo, ana hata shida mzee. Wewe tujadiliane tu kuhusu mtoto tunamfanya nini? Muue. Ni muue. Mke wako anakosa lolote. Lakini huyu hapo ndio nyoka mkubwa sana mharibifu wa ndoa yako. Shemeji. Tamalizana mwenyewe. Yes. Asante sana Jerry. Somo. Wewe unafanya kitu kama hivi kweli? Kwa hiyo umefanya figisu ili mama Neema aondoke, wewe uone umiliki mdani, si ndio? Nisikilize Somo. Kuanzia sasa sitaki nikuone ndani ya nyumba yangu. Naomba utoke nje sasa hivi. Nisikilize Somoe, nikiingia ndani ninaweza nikatoka na bastola. Toka sasa hivi Somoe. Toka pale nje sasa hivi. Usinishike Somoe. Usinishike. Toka nje. Toka nje Somoe. Toka nje Somoe. Toka. Wewe Somoe, wewe. Wewe nani kinikumbuka sana huna akili. Hala. Amenene. Sema sana. Nisana na mwenyewe. Nema niko hapi.